رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا Zivir,
Vai
keja shindo barik namna duke handali itongeza wanjo fitina wanjaro hondi ene ndungu chandare meola wadari mama nanya hatikra za nafusia itongeza umunji umunji harma umdafaneka ungari mshio leo donc riono kange la zimuri aditekele tahe tahe watibu hatu no mji watekele zuka juhanda umkotsi wu urejei sha vake namni ka unwa duka nsika unge ngedu tolano mji nandu kaya nikashe ka ushimu chitashi fikiru nungo wadono kandu za masila hatifani aduma o mji ngedadimu wapare tehiri ya ya bangwe ya kimila jei usanati welezi wawelewe mfikira ikawelewa ibaliwa inteziwa harumu waze kudungana nao ndewa watekelezeza fikireka wanuwa niu umji wakati yoko waze wesawa ikubali wakati ondu wa rejei wanduwa jei wawene namna kaduzi tiyara isheka ishishi kenema beya ya lazi emira ya yotipia mana wanungari ya shuha rumwa wakati mziro na tila mbahi shanda harma dunia ya ukaya ranguza interneti seza saza dungata televizio wabu ndongo mbi zinji zilao ulaya ujahun na njema zinji zilao huja sha wabu wanukao mwaringao zembi wanza wazidumze yo itongeza miji miji na sisi njiu tila hunu bahi hata na Afrika nje ni nsi ikawo kwa jashinda wazingara kwa hifadhi mponzi wa hawa kawaida miji hiyo nete tizo zidangani tila hunu bahi shaishi njiu tunge tangi hifadhi ni valutu za mji na mponzi wa mji ila mwati netima beya yao wajue kema beya yao mwatoka vanu babi hakiraniki wa ndavanu hata vanu shia dunga vanu vila mwati wana ninuwa lazimu kujumwa hapo hata lunge yonje namna ikawo liwono kange jo shinda irejezi haraka ula mkensi ujo tunge wa sisi na wanashi watu dona na kawaida ndwe hadisi wabaizu wa fikirio wature wanazo fikirio wakature na kuleta maendeleo ya homo na ujoka hunu ngiho tabuzi nji chilizo bat shangabu tamabu ikao ngazi chilao tena vanzani kwa maani na ndugu za dini donc uliona kaya velazimo tena wandu wao ni ndio kwa hizo zinje bahari zitawa zitawa shawiri haukaya hena bado nzima zero tu hiranzi jangaliwa yabo kana kwenda kwa harma ya kana mashaka haukaya fiti na wewe sahani ni mbavi abaki ndio ifanye hazi hata ya kifundi ya minye ya mkonti wenge waja hadisi ya huso msihiri yonku ujiona tena wafanye wazi wa hatu waone namna nduwa ni madhamana wa dini wa duhu mjini waone namna yukanti likenti kayo tena shafikiri namna duhu ujuhida kari litamiyo msihiri ikawekawe kawe lazimike nazi wandu wa lazimu pia ilirtanga nyebazima hali towete tambu tuko kumijini hili wandu wa ndise ikawe ujema ndo kusahe kwa maha ni mbemeji kwa humu kukunga maziona ikao yote ajabu
kanga zjamba manande mzamana na uwo eka hundulana yungwe kale uwa na hao waono ze kukuruna watimilao no wajuhune zilembwe shazi so na mdulo kushi so na mdulo nzwi waono kaze nungo hizo ziwa shugulisa ziwa tahamu awala zima washugulia wabashire mbaraba wabashire mbaraba ungu ya ajalia wamzani wamlelani hata mawasini waka sama juu ya uweshelea na wakumilia wakaa kwezi zikufurume ledo la usozi loha kumji wa tije istoza hemda istoza shukura shazilo za japizo ya bo baishe leo japizo chano msinza kungu wana na kuchari la matema wakanda zijamba wa msinza kutama ambao kuzi kumuyo wa msinza kungu wana hana kuchari la matema
Yeah.
Cornelius Fajari na Mwenze Rais. Je suis un peu plus jeune que moi. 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 Je suis un éducation ou de harmonie dans nos pays amis. Salam alaikum. Amadehel rende na wanchi ele bunjule heli la vira ni commission rekotari juu ukaya mahuta juu yahani yashindi ya parhani hausu ni mwa hawaze watu. Mahuta juu ka urtari ya taha na andi sumuhu ya humuji ni parhani ha. Aba hai commission wa jendo ya tualie wa tansa uweze tuwa manaikao ziruhusu wakaturo jiru na nefumbili jeli za ambaru mele bunjule wangu. Je suis un homme qui a été nommé. Mwako jipresente ukanyinda wala dasiwa nazija na radu saliba yosu kuhula dala majabu hari wa ani mwako jipresente harumeze kabila pia wa wambo wafanya erori hunu kirisirto jimlisa na waka wawona shi watu wangu dasiwa hari yabo donko karijaha nsuka wanu wangu fulani shariza jimliso shababi ukamili na
haina mbira karaza fanya usulmozi wa hatu wazadza hatu kawa mbundi ya mwo wawonezi janaza za jiloma laoni yao emuvurano harme misihiri emuvurano harmo mji porkautekeleze fama hizu uso waze kawa mbundi haku wapu na ringi muda mwinji nungu kwa kubidike fanyishira mwalisha karjashi na muka jakazi mba de lozim kinishi har fanya hazi ro nuka karatwa ni sahazi kabla reja sahazi swamaza katelewa organization ino inungendo ya organize heli omji waladi muende ne meleleyo e kanjelewa nai haunge jishimiao haruma yeka ya he mila no pando ahusela meribas sisi za handani tsanganyiha iliri bone mi mailo armomji na hante point par point zenogukao ngazibirao harmomji atarjiro asuliba e commission une commission atabura itwali ze lazi ze lazimu tifanishi inutsia he milabahi wala tsia he maendeleo bahi shange tsanganya uzifikira zidogo mjini ramila ra dini zutachina tokarmizika yuso ngabajuka shikao sha he mila ngabajuka shikao sha kumsomo unono amunawe lapitali he liyo katulunuo tsanganya ndongozinji kao muswe maendeleo wakati huo mji wa juju tekeleza wa unisema uni hao na muona ulelo ikangabo jeleo ngambilo la pitali shaka chondo la pitali la wananizi biro la pitali kao katsujibu mji likoli kasulelo armo mji na pesayo kwa kanga rono izi biro likoli kwa shikayo majufanya hazi alafu shikayo majula luku Wako tahesa mahabala, wako jipresente harumwe madhambi ya hatusi majwenira yafanya, nane madhambi mandojina. Ye nini mkubali ukawaritashe samaha haunga mjoendelea? Sisi mkubali ukawaritashe samaha, paskwa sile siwambia. Paskwa wala nihanda nikuwa zari hata huwa baba samaha. Shawa zambi wakoneza ya kusuza jiba, wenda sila lazimu niziye. Na. Mbali safuwa rata kwa jawali wazia, magowo wadundwa tahesa samaha paskwa, ibili waliziye. Cham homa ani umavumelewano na mwishiliano kwa takalala wabuli abo wirate alafu iko obligé wow ndo ataheza samaha ahumtashian na wote na kwa sababu afala for pa resulta jipi yupo tao okay marhaba meji wabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallama biya wa rasula.